Alright, good morning, good afternoon, good evening. Ni siku ingine tamu tena zaidi. Tunakuambianga kama kawaida wana CSTV. Tunakuja tukulete ma street vibe. Ambayo leo tumeingia tu kumtamta kama kawaida. Na mimi MC Simbo Simo to make sure kwamba uko updated each and every time. Wacha tuingie huku tuko na maswali kadhaa. Leo tunauliza huku tusikie tu. Wacha tuone watu wetu wa mtaa wako namna gani. Ama namna gani? Wanakuita nani? Yeah, naitwa Dante Mawaru. Unauzanga waru ama unakula waru? Waga napika chipo pale vimongare. Okay, very good, very good. Nataka nikuulize swali kidogo sana. Kulingana na wewe, tofauti ya butterfly na housefly ni nini? Tofauti ni moja. Butterfly. Yo inatembea, inakula, inatembea kaa bata. Na housefly ni nyumba ina fly hivi ama. Okay, so butterfly inatembea kama bata. Butterfly inatembea kama bata. Na housefly ni nyumba inapepea. Nyumba inapepea. Kwa majina itwa Zuena Sela. Okay, Zuena Sela. Okay, nataka nikuulize swali moja rahisi sana. Kulingana na wewe, tofauti ya housefly na butterfly ni nini? Housefly na butterfly. Housefly ni housefly sasa housefly ni nini? Ndio hiyo ndo nataka uniambie tofauti. Aina tofauti. Zote ni the same. Kulingana na mimi yote ni the same. Okay. Kwa majina naitwa Joas lakini pale mtandao utanipata kama JJ Richie. TikTok utanipata kama Joas Otieno. Tofauti ya butterfly na housefly. As in butterfly inapepea, housefly haipepei. Inatembea. Ya, ndiyo sasa. Housefly na butterfly. Housefly na butterfly. Butterfly. Butterfly ni kitu ina. Butterfly ni kitu ina fly. Wizi kasema ati housefly. Butterfly ni ya nje, housefly ni ya ndani ya nyumba. Unajua according to butterfly ni ile nje. And then housefly as the meaning say house ni ya nyumba. Ati wanakuita? Ya solo. Ya solo. Ya solo. Ya solo. Wewe ni msanii? Msanii. Ah, very good, very good. Nataka nikuulize swali kidogo. Kulingana na wewe, tofauti ya housefly na butterfly ni nini? Hai bro, siwezi kudanganya. Hiyo swali ni ngumu. Hiyo swali ni ngumu bro. Butterfly ni kipepeo. Housefly ni inzi. Butterfly na housefly. Hiyo noma, noma, hiyo sijui. Mimi wananiita kama Lokocho 1. Pale TikTok ni Lokocho 1. Butterfly, ukisikia butterfly, butterfly ni kama ni bata. Unajua bata ile ya... But tunajua ile bata inakani kama kuku lakini ni bata. Na yeye na housefly ni house yani ni nyumba. Ni nyumba lakini inapepea. Nyumba ambayo inapepea. Nyumba ambayo inapepea. Kwa hivyo ni kumaanisha hiyo kipepeo ni ya nyumba ambayo inapepea. Kwa majina wanita Sancho. Ama Daudi. Kutoka Narok 033. Daudi, wewe ni ule alipiga Goliath? Ndio huyo mimi sasa. Okay, okay. Lakini huna mawe sasa? Saisi na mawe. Unajua unaweza geuka anytime. Okay, nataka nikuulize swali moja rahisi tu. Kulingana na wewe, tofauti ya housefly na butterfly ni nini? Housefly. Housefly. Housefly si ni inzi ama? Unakaa ni inzi? Butterfly. Butterfly nao naona nile yenye inapepea pepea. Okay. Nani ile inapepea? Sana inafanana tu lakini butterfly ni kidogo. Yeah. Na housefly ni kubwa. Yeah. Ni naitwa Bonfire Mapenzi. Okay, Bonfire Mapenzi, wewe ni msanii? Ni msanii. Okay. Nataka nikuulize swali moja rahisi tu. Ya haraka haraka. Kulingana na wewe, tofauti ya butterfly na housefly ni nini? Butterfly ni kipepeo. Housefly ni nzi.
Majina tu. Majina tu. Yes, tofauti ni hiyo. Okay. Wananiita Nikki Photography. Nikki Photography. Wewe ni mtu picha? Mimi ni mtu picha. Very good, very good. Hebu niambie tofauti ya housefly na butterfly ni nini? Housefly mm-hmm. ni ile inapepea kuna iko hivi. Alafu housefly inakula mafi. Hebu ambia watu wa subscribe CSTV. Ah, we watu wangu msubscribe CSTV. Huko YouTube iko na channel